mama yako. Wacha kiburi, enda uombe msamaha. Hata kama ni mamako walikuwa na makosa, enda uombe msamaha, wacha kiburi. Huyo ndiye amebeba baraka zako. Wacha kusema sijui babako alikufanya nini. Enda uombe msamaha. He is your father. He is your biological father. You came from his loins. You cannot deny that. Munafanana. Hata ukisema yeye si baba yako, munafanana. Tunaona mapua. Tunaona mapua. Koima maniro masema kumahana mafafa wanyu. Hiyo pua ni ya baba yako kabisa. Huwezi kana. Hata kama ukituambia sijui nini, ati utaimuita baba, ni baba yako. Hello. Am I speaking to the right people here?